Mawakili wanaowakilisha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na mgombea urais wa Azimio Raila Odinga wamewasilisha kesi mahakamani ili kupinga kutajwa kwa William Ruto kama rais mteule kwenye uchaguzi uliopita tarehe 9 mwezi huu. Makataa ya kuwasilisha kesi hiyo yalikuwa leo saa 8 mchana, na wasilisho huo ulithibitishwa na seneta mteule wa Makueni Dan Manzo, mmoja wa mawakili hao. Viongozi wakiongozwa na Raila Odinga na mgombea mwenza wa Kemathakarua Karua wamewasilisha ushahidi dhidi ya IBC na rais mteule William Ruto, huku nakala za ushahidi huo zikiwasilishwa katika mahakama ya Milimani, ambapo kesi hiyo itasikilizwa na majaji 7 wa mahakama ya Upeo. Leo tumefikisha kesi yetu mbele ya mahakama kuu taifa letu juu ya yale janga ambayo imefanyika katika uchaguzi ambayo tumefanya wiki 2 iliyopita. Tuna hakika ya kwamba tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba sisi ndio tulishinda uchaguzi huu. Kulingana na wandani wa Raila, Azimio imewasilisha kesi ili kuangazia vigezo 4, vikiwemo tashwishi inayokisiwa kwenye idadi ya kura za Mlima Kenya na Bonde la Ufa, shauko za fomu 34A, swala la kura zilizoharibika na shauku za chebukanti kutowahusisha makamishna wenza. Raila amewahusisha mawakili ambao wanaaminika kubobea kwenye fani ya uwakili, huku mwenyekiti wa IBC Wafula Chebukati, rais mteule William Ruto na Rigathi Gachagua wakiwa kama washtakiwa. Mawakili kutoka mirengo yote miwili walijumuika pamoja ili kuweka tayari ushahidi na pingamizi zao kwenye kesi ijayo katika mahakama ya Upeo. Imedhihirika wazi baada ya sisi kufanya uchunguzi na wale wengine ambaye walishiriki katika hiyo ulaghai kujitokeza kama Wakenya kusema maovu imefanyika hapa, sisi wenyewe tuliitwa, tulipa pesa, lakini tuko tayari kutoa ushahidi na shahidi yuko hapa. Yale ambayo imedhihirika siku hizi chache ambayo imepita ni kitu ambaye inaweza kuandikwa katika historia ya siku zijazo. Hatukukuwa hata na uchaguzi ambayo mtu anaweza kufurahia. Mahakama ya Upeo ina siku 14 ili kusikiliza na kutoa hukumu la mwisho. Majaji 7 wa mahakama hiyo huenda wakafutilia mbali uchaguzi au wakaidhinisha kura ya rais mteule William Ruto kama rais wa taifa la Kenya. Raila na muungano wa Azimio la Umoja wameandaa mawakili 30 ambao watawakilisha muungano huo. Mawakili hao ni pamoja na Philip Murgo, James Orengo, Otieno Amolo, Tom Ojienda, Feroz Norji na Paul Mwangi miongoni mwa wengine. Ruto na muungano wa Kenya Kwanza nao wamejiandaa vilivyo kukabili shtaka lolote kuhusu uchaguzi. Mawakili watakaowakilisha muungano wa Kenya Kwanza wakiwa ni pamoja na Kithure Kindiki, Kioko Kilukumi, Katwa Kigen, Nelson Harvey, Mudhomi Thiankolu na wengineo. IEBC nao watakuwa wakiwakilishwa na mawakili ambao watakuwa wakiongozwa na aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai. Kesi hiyo itafanyika katika mahakama ya Milimani, ambapo majaji 7 wa mahakama ya Upeo wataketi na kusikiliza kesi hiyo. Pia eneo maalum limetengwa ili kutoa nafasi ya kupendekeza na kusajili malalamishi kuhusu kesi za uchaguzi. Hatua hii ya kusikiliza kesi ya kupinga matokeo rais imeandaliwa katika mahakama ya Milimani, tofauti na hapo awali pale kesi hizo zilisikilizwa katika mahakama ya Upeo iliyoko katikati mwa jiji la Nairobi.